كل ذي نعمة محصول. Anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kila mwenye neema atarajie kuhusudiwa. Kikawaida, kitu unapokuwa hauna, unatamani uwe nacho. Unapokuwa nacho, unakizoea. Na ukisha kizoea, unakiona cha kawaida. Maumbile ya kibinadamu ndivyo yalivyo. Hapo ulipo wewe una neema pengine. Una gari, una nyumba, una mke, una mume, una watoto, una elimu. Vyote hivyo ni neema ambavyo Mwenyezi Mungu amekuruzuku. Kwa kuwa wewe unavyo kwa muda mrefu, umesha vizoea, unaviona vya kawaida. Lakini pengine neema hiyo uliyokuwa nayo wewe, kuna watu inawanyima usingizi. Kwa nini wewe umepata? Kuna watu wanajiuliza, wewe umewazidi kipi mpaka wewe uweze kupata wao wasipate? Kuna watu wanakuendea mbio ili hiyo neema uliyokuwa nayo iharibike ili wapate cha kukuchekea. Huenda hiyo ndoa yako yenye changamoto za hapa na pale, wewe ukaenda kuomba ushauri kwa shoga yako, rafiki yako, kwamba ndoa yangu ina kadha wa kadha wa kadha. Unaenda kwake kama rafiki kwa ajili ya kumuomba ushauri, na yeye anakupokea kama rafiki na anakupa ushauri, lakini moyoni ndani ya nafsi yake anatamani wewe uachike, yeye aingie ndani ya hiyo ndoa. Wewe unajimaliza, mwanamme mimi nimemchoka, mwanamme hivi, mwanamme vile, na yeye anakuambia, kwani mwanamme gani? Kwani wewe una kasoro gani? Si uondoke wewe una kwenu. Kumbe anakupa ushauri huo ili wewe utoke, yeye aingie. Kullu dhi ni'matin mahsudu, kila mwenye neema atarajie kuhusudiwa. Gari yako hiyo wewe unaiona ni ya kawaida sana, na hata pengine unatamani kuwa na gari kubwa zaidi ya hiyo, lakini kuna mtu tangu hazaliwe mpaka umri aliofikia hajawahi kumiliki hata bodaboda. Anakuona wewe una gari, unataraji atakuangaliaje? Kullu dhi ni'matin mahsulu, kila mwenye neema atarajie kufanyiwa husda. Tuzilinde neema zetu. Neema ambayo Allah amekujalia, hakikisha unailinda kwa dua. Ndiyo, husda zipo. Husda zinadhuru, na watu wenye husda tunaishi nao katika mazingira yetu. Tupo nao katika mazingira yetu. Zilinde neema zako kwa kuziombea dua. Naitwa Sheikh Sharif Saidi Joni. Assalamu alaikum.